Aïe Congo, mené le bandao, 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 aïe Congo, Ivan, karibu waish. Mami, kama na olano, iterumbike. Ni mundi chowa niwe, malongo mbwa niwe, ni chowa bula ino. Hali yobe moya kile liwa maosa, ubibio, matenda niwe, oshike umuanda weni, ubu umuanda maana, awo mtu, oshishikale ano, awe butundi. Ivan, na. Je ne sais pas si tu es là. Thank you.
Matunda bei. Tunda pera bei. Matunda pera bei. Jetaramu. Da? Subiri kidogo. Matunda bei. E bago. Mbele nai. Mzee tafadhali. Nikope matunda mzee. Nasikia njaa. Nataka kukopesha. Naogopa kudai. Nitakulipa mzee. Naogopa kudai usije ukanipige. Ni hapa mzee. Mzee tafadhali. Unaniita niko mzee. Matunda kusukula mecho hii na mbembe, pera, ndimu, vyote niko navyo hapa. Ndani ya mfuko. Tafadhali. Ende moja. Nitakupa na data. Naogopa kudai. Sawa mzee. Matunda ya bei, matunda bei. Embe chungwa, pera bei, embe bei. Pera bei, embe bei, avoka bei. Pera bei, embe bei. Pera bei, embe bei. Sentalamu, sentalamu. Sasikia sauti yako, ndio kunyumba. Eva, nabeni nai. Ah! Niko na matunda hapa kabisa. Za mzuri mzuri, nikopesha sasa nani? Unyonjeshe moya. Moya tu. Nakataa kuonja, nikikuonja hautanunua. Hautanunua. Moya tu mzee ntalamu, moya tu. Nikikuonja pera, haiza ndimu, chungwa. Na mandimu zote uko nazo? Vyote niko navyo. Na maembe? Vyote na embe, vyote niko navyo. Viko ndani ya kifuko. Embe nayo utaniima. Na kuima mimi nikikuonja tu, hautanunua. Ukionja tu utamu wote utaisha. Maana tu unakuwa sasa vile mwenyewe ni huyu hivyo. Hata nikujue, chakula siku hizo ionjawe tena iko pombe. Ni mteja wako kabambi? Hata uko mteja, nifo, napenda pesa. Unaona uguzee wangu kabisa, unaona niguzee kupesha tena kitu. Sapa mzee. Sapa. Pera bei, pera bei, fata pera, fata pera ndimu. Fata pera ndimu, fata pera ndimu. Kula macho matunda, kula macho matunda. Matunda ya bei, matunda bei. Sam. Eba. Abe nene. Mzee, bashi matunda. Matunda sita apatia matunda. Ya bure milishakaisha. Matunda ya bei sina. Niko na matunda ya bei. Matunda ya bure sina. Mwende kukambi. Vya kukambi ndio kinilipia kiaka ya bure. Mzee njala. Unasikia njala. Hata usikie njala, wende kukambi. Ndio kinilipia mzee. Sitakupa na katala. Tusaidie mzee. Njala mkusaidie. Mimi na katala si wapi matunda ya bure. Ya bure vilibakia kukambi. Tupashie mzee, tunasikia njala. Hata moja tu. Hata moja hata kipande si wapi. Mzee. Lakini mna maembe mmo. Yote biko maembe, avoka yote biko emo. Mzee tupashie hata mavoka basi. Nakatala vya bure vishaka vya kukambi. Mzee ntalamu. Sawa, tunashukuru. Mshukuru na mimi naenda. Embe, embe, embe. Sukula macho, sukula macho. Pera bei, pera bei. Pera bei, pera bei. Pera bei, pera bei. Yeba. Amenye. Ndio mfalme. Na kuomba ufanyie kazi vya mzee Somba aliacha natuambia juu ari yako haina sawa tena. Eba, na nani? Ndio mzee. Na ni kweli aliacha nasema mechi ya Somba. Mie niko mzee. Kufuatana na hali ya kuacha mtu kwenye kiti chako cha urithi cha ufalme. Mzee mie niko. Na ukiangalia vizuri mimi ndo nastahili mzee kwa sababu mimi ndo mzaliwa wa kwanza wa falme hii mzee wangu. Mzee, nakuomba mzee, kwa sababu hali yako kwa sasa iko sawa. Uacha naambia wazee wote hapa. Wajue kama mimi ndo naweza nikabaki kuwa mfalme hapa mzee. Eba, nabenana. Eba, nabenana. Hivyo mfalme yatakiwa utafute mtoto akae kwenye kiti chako. Eba, nabenana. Kumbe hiyo ni kawaida ya mikuchagula mwingine mfalme kasimama katikati yao. Mwenye atawakia mfasi yangu ni... Mzee, achana na kule mzee. Mie huu niko hapa mzee. Achana na kule. Eva. Nawe mzee, kazi ambayo umenituma nimemaliza na nimebahatika kumfunga Pitola. Ebalo. Nawe nayo. Ebalo. Nawe nayo. Sawa, kama umemaliza
hivyo ndo wanaume. Unatumwa kitu na kuzibitisha. Unisikilize. Na huyu ndo atakuwa mfalme. Na muoe ange ndo mke wake. Na ulinde wanakijiji. Ndio mfalme. Baba! Mfalme! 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 Ok, on va être.
Evan, Navenai, Evan, Navenai, Mami, Bikond, Yove, Bangin, Bove, Oh, yo, Willa, Bakandava, et tes singes, et Tito Mutuiana, Nasoke, Hano, Evan, Navenai, Evan, Navenai. Habari ya siku. Salama baba. Kwema? Kwema kabisa. Zingine? Mbona unaonekana ikulu kwa mfano? Huko nini? Hiyo ni kweli. Niko nafani kikumbuka kifo cha marehemu baba yako, najisikia huzuni sana. Na isitoshe nikiangalia na ile nafasi ya kiti cha ufalme cha marehemu baba yako, roho yangu inaniuma sana. Lakini kinyo kinaweza tuma tusifike tu ikulu mzee. Ndiyo, lakini fidani tuko pamoja kwenye niko. Okay, lakini mzee nikwataka niulize kitu kimoja. Ndiyo. Hii yenye mzee alifanya kumwachia Bangiene kiti cha ufalme na wakati mimi ndo mzaliwa wa kwanza mkubwa wake wa Bangiene, kuniima ile nafasi. Mzee, unaweza kukanyambia nini? Alifanya sawa kabisa. Hata na mimi sikufurahi hata siku moja. Kuona gisi walipatia mdogo yako na ile nafasi ya kifalme na wakati wewe mkubwa mtu huko. Sikufurahia. Sasa mzee, mimi ile nafasi naihitaji. Sawa? Na ukinyangalia vizuri niko kama vile simba anayewinda lakini anakosa nyama. Na ni uzembe wa simba peke yake. Mzee, nilikuwa nahitaji unishauri nifanye nini? Sababu kile kiti mimi nakihitaji. Nikwambie. Mm. Uwe na siri. Asiri ninayo mzee, na kama nikifua niko nacho kifua kipo cha kutunza siri. Na siwezi nikafanya kitu cha kitoto. Wewe niambie tu mzee, nifanye nini? Wewe wende weka mazoea na ule mweko na mpigia mfalme chakula. Ndio anaweza kuwa msaada wetu wa kilalo kiasie kupitia emo. Unanisikia? Mzee mimi nakufuata vizuri. Sasa nikisha weka mazoea, nifanye nini? Nitakuwa ni mazoea tu. Nitakwambia kila kitu kitaishi. Kan kwambia. Unanisikia vipi? Mzee Ndoa kwambia mzee nataka urudi ikulu, wewe ni mzoa busara. Eba. Mama yana hayo mzee. Nataka urudi ikulu mzee, wewe ni mzoa busara. Mzee samahani kwanza. Ndio mfalme. Mzee unaniita mfalme? Ndio, wewe ni mfalme wangu wa baadaye. Sasa mzee, nikupenda kuuliza sasa tutaonana naye. Tutakutana nafasi gani? Fasi? Ndio. Tukutanane pale kwetu tunakuwa na kukutana. Ah. Okay na shida basi. Mzee samani, saa sangapi? Tukutane na ma... Sakenda. Sakenda? Saa mzee na shukuru sana. Tongeleyo maneno iishi. Mzee na ndio nakwambia vinapendaga uje ikulu mzee kwa sababu kwa mzee wa busara. Mzee saa tisa. Eba. Ndio benye na hayo.
Thank you.